tena katika kipindi changu cha leo. Leo nitaenda kuwaonyesha ni jinsi gani naenda kutengeneza kibanio ama kidoti. Nitakuwa na vifaa vyangu 4 tu. Kwanza kabisa nitakuwa na nywele aina selfie, pili nitakuwa na hicho kidoti, 3 mkasi na 4 sindano ya crochet. Kabla sijaendelea, naomba msisahau kusubscribe hapo chini, kuweka like, alama ya dole gumba, kubonyeza ile alama ya dole gumba, na vile vile mnaweza mkabonyeza kengele kama unapenda vipindi vyangu, ili kila nikiposti uweze kupata notification na uweze kuangalia. Karibuni sana tangia ninapoenda kuanza mpaka nitakapomaliza. Asanteni. Kama mnavyoona hapo, nimeanza kuchukua hiyo rasta yetu ya selfie ambayo nitaenda kuifungua. Nitaifungua hiyo rasta yetu ya selfie ili niweze kuitengeneza kwa ajili ya kuanza kushona. Nafungua hapo na najaribu kuangalia na kulinganisha rasta yangu. Hiyo ni selfie, nimeamua kuchagua rangi hiyo kwa sababu naipenda. Itanifanya ni pop, ni shine nikiweka kuliko nyeusi. Kwa hiyo nimependa tu hiyo yenye gold juu. Nitaenda kuchukua pesi 3. Nitakata mara 3. Kutokana na kidoti changu ambacho naenda kutengeneza, nitakata mara 3, yani mwanzo, kati na mwisho. Naenda kutumia mkasi wangu hapo, nakata tena kipande cha pili. Na nitakata cha 3. Tujitahidi kulinganisha, japokuwa hizi nywele unaweza ukazifungua zikawa kama zimezidiana urefu, na kutokana kwamba yenyewe iko kama inanesa. Naenda kuchukua nywele zingine 3 vivyo hivyo, nitafanya kama awali nilivyofanya, nitakata mara 3 kama mnavyoona. Hapo ni kwa sababu kidoti changu nataka kiwe kifupi. Nikikiweka kitulie kichwani na sio nywele ianze kucheza cheza. Mimi nimetumia kile kidoti kikubwa kabisa ambavyo vinauzwa 2000 tu. Unaweza kutumia kingine cha size ya kati au kidogo zaidi. Inategemea na wewe unapenda vipi. Bei sio kubwa. Nimechukua kidoti changu hapo, nimeanza kushonea nywele yangu kama unavyoona. Naingiza sindano, naweka na nywele yangu hapo kwenye nani, alafu naitoa upande wa pili. Kama unavyoona hapo katikati, katika ile niloitoa, ile niloshika, naingizia hii nyingine, alafu navuta. Kama unavyo crochet, kama mtu ana crochet. Alafu naifunga. Unaweza ukaifunga mara 2 au mara 1, inategemea na wewe mwenyewe unatakaje. Kama unavyoona, unaendelea kuitengeneza mpaka inavyofikia hapo. Unaendelea kuitengeneza. Unaanza kuitengeneza pembeni. Unaijaza. Unajitahidi kuijaza ili kidoti kiweze kukaa vizuri na hicho kibanio ndani kisionekane. Kama unavyoona hapo ninavyofanya, na then nakaza, nafunga. Naona nimeacha nafasi huku nyuma kwa ajili ya kuwekea nywele. Huku nimejaza, ila kuna kitobo wakati iko kitobo kinatakiwa tukizibe, tukifunike ili nywele yetu juu isionekane.
Kwa nitaenda kuendelea kufunika juu kwanza. Nitaendelea kufunika juu. Hapo naenda kuifunga katikati hapo. Unaona hapo nimetumbukiza hiyo sindano. Naenda kuifunga hapo kabisa, naweka nywele hapo. Ili ile nafasi, ule uwazi usionekane tena. Naenda kuifunika, naenda kuifunga na ikaza kabisa. Ili nywele yangu napoweka isitokeze kwa nje. Nitaenda kuweka nywele kadhaa hapo. Kwa sindano naiweka between huku na huku. Nachukua nyama ya huku, nachukua na nyama nyingine ya kule. Ili nizibe hapo. Kibanio changu kinaenda kutimia kabisa. Na kama wewe unaweza kutumia rangi nyingine yoyote, purple, black, unaweza kutumia ya brown, yoyote ile unaweza kutumia. Naendelea kuiweka hapo katika ili iweze kujaa. Please, naomba msisahau kusubscribe hapo chini na pia kubonyeza hiyo alama ya dole gumba, yani like. Itapendeza. Kama ninavyoendelea hapo sasa, kidoti chetu almost done. Kinaenda kuisha. Kuna rangi za papo zinaonekana. Leo resta kuna virangi vya papo vimechanganyika. Ila nitaenda kuvitrim vyote. Wala msihofu. Na kidoti chetu kimekamilika. Kama unavyoona, hamna ule uwazi tena. Hakuna tena, nimesha ufunika. Ndio jinsi unavyotakiwa kufunika. Uwazi nimeacha mbele tu ambapo nitaingizia nywele yangu. Kama mnavyoona, kumefunika kabisa na kidoti kiko hivyo. Kimechambuka. Kikiwa hivyo sasa, unatakiwa ukitrim. Ukipunguze kiweze kuendana na wewe jinsi unavyotaka. Utakipunguza, utachukua mkasi na utakipunguza. Utakitrim pole pole bila kusumbua hiyo mikunjo yake. Na pia utakiwekea mafuta king'ae. Na kama unataka kuendelea hayo mawimbi yaendelee kukaa zaidi, unaweza ukawa unaweka gel au mafuta yote yale ya wave. Mpaka hapo nimemaliza. Sasa nataka nibane nywele zangu ili niweze kuvaa kidoti changu kione.
Hapo ndo nimekitrim, kimekuwa hivyo. Sasa naenda kukivaa ili muweze kuona jinsi kitakavyokaa. Unakuweka nywele zako kama hivyo, unazifunga kabisa, unakiingiza hapo. Baada ya kukiweka, unatafuta pini zako na utaziingiza huko ili kidoti kiweze kushika vizuri na kisidondoke. Jamani, hiyo rangi ni nzuri, nimeichagua kwa sababu naipenda. Paka wakati mwingine, najua mmefurahi. Utaacha comment yako hapo kama umekipenda. Bye.